Rigathi Gachagua ni rafiki yetu na tulimchagua na yeye ndo deputy president wa hii nchi. Lakini mlima sio tantamount na ifanani na mlima zikusema Gachagua. Mlima ni sisi. Na hata sisi tuna maoni. Na sisi atuchukii deputy president wetu. Lakini sisi tunakuomba deputy president. Duga tutuale roe tafadhali. Tunakutambua uko hapo mbele, wewe ndio kiongozi wetu wa mlima. Lakini usitupeleke mtoni. Na wakati ulifika, wakati rais Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa rais, Rigathi Gachagua alituambia tumwambie ukweli na akamwambia tumkosoe. Na mahali Uhuru Kenyatta alikosea, Rigathi Gachagua ndo alikuwa namba moja kukosoa Uhuru Kenyatta. Sasa amefika kwa kiti, sasa anatuambia tusimkosoe yeye, ni lazima tukukosoe. Naibu wa rais, ukifanya makosa tutakuambia.